Masomo ya misa, Jumanne, juma la 30 katika kipindi cha kawaida, mwaka C. Somo la kwanza, Waefeso, sura ya 5, mstari wa 21 hadi 32. Somo katika barua ya Mtakatifu Paulo kwa Waefeso. Ndugu, mnyenyekeane kwa sababu ya heshima mlio nayo kwa Kristo. Wanawake, wanyenyekeeni waume zenu kama kumtii Bwana. Kwa maana mume ni kichwa cha mke, kama Kristo alivyo kichwa cha kanisa, naye ndiye mwokozi wa mwili wa fumbo. Basi, kama kanisa linavyonyenyekea kwa Kristo, vile vile wake wawanyenyekee waume wao katika mambo yote. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama vile Kristo alivyolipenda kanisa lake, akajitoa kwa ajili yake, kusudi alitakase na kulisafisha kwa mosho wa maji katika neno, ili ajipatie kanisa tukufu lisilo na doa, wala kunyanzi, wala chochote cha namna hiyo, bali liwe takatifu bila hitirafu. Hiyo imewapasa waume kuwapenda wake zao kama miili yao. Ampendaye mke wake ajipenda mwenyewe. Maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake, bali huulisha na kuutuza kama Kristo na kanisa lake. Kwani sisi ni viungo vya mwili wake. Kwa hiyo, mume atawaacha baba na mama na kuabatana na mke wake, nao wawili watakuwa mwili mmoja. Fumbo hili ni kubwa, lakini nasema hayo juu ya Kristo na kanisa. Basi, kila mmoja wenu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, na mke amheshimu mume wake. Neno la Bwana. Zaburi ya kuitikizana. Zaburi sura ya 128, mstari wa kwanza hadi wa pili, 3, 4 na mstari wa 5. Kiitikio: heli kila mtu amchaye Bwana. Heli kila mtu amchaye Bwana. Heri kila mtu amchaye Bwana. Heli kila mtu amchaye Bwana. Heri kila mtu amchaye Bwana. Aendaye katika njia za Mungu, hakika utakula matunda ya kazi ya mikono yako. Utaona heri na kwako itakuwa mema. Heli kila mtu amchaye Bwana. Mkeo atakuwa kama mzabibu uzao ndani ya nyumba yako. Wanao kama machipukizi ya mizeituni, wakizunguka meza yako. Heli kila mtu amchaye Bwana. Ndivyo anavyombarikiwa yule amchaye Bwana. Bwana anakubariki toka Sioni. Bwana na akubariki toka Sioni, na uione fanaka ya Yerusalemu siku zote za maisha yako. Heli kila mtu amchaye Bwana. Heli kila mtu
amchae Bwana. Atukuzwe Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa amewafunulia watoto wachanga mafumbo ya ufalme. Somo la Injili, Luka sura ya 13 mstari wa 18 hadi 21. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Wakati ule Yesu alisema, ufalme wa Mungu umefanana na nini? Ni ufananisha na nini? Umefanana na puje ya haradali aliyoitoa mtu akaipanda katika bustani yake, ikamea ikawa mti. Hata ndege wa angani wakakaa katika matawi yake. Akaendelea kusema, nifananishe ufalme wa Mungu na nini? Umefanana na chachu aliyoitoa mwanamke akaichanganya na pishi tatu za unga, hata wote ukachacha. Injili ya Bwana. Sifa kwako we Kristo.